are alive. Kuna mkono wa Mungu uko juu ya maisha yako sasa, katika jina la Yesu. Kila maisha ya kale yanachomeka na kuguswa na moto, kama moto, uwezo wa moto, katika jina la Yesu. Madhabahu ya kale yanakuachilia, na ninatangaza katika jina la Yesu. Bwana wa Mungu aliye hai, pokea hiyo neema, pokea hiyo neema mara ya kwanza, moto jiuko, moto mara ya kwanza, moto mara ya pili, na moto mara ya tatu. Receive in the name of Jesus. Na kugusa maisha yako, hiyo juu ya maisha yako, uwezo wa msalaba unatengeneza njia, unatengeneza njia, unaondoa upinzani, unaondoa uzito, unaondoa kazi zinazopigana na maisha, zinazopigana na jamii, zinazopigana na familia. Touch your life now in the name of Jesus. Ndio hiyo moto mzito unaachiliwa juu yako, moto wa msalaba, mara ya kwanza, mara ya pili na mara ya tatu. Receive it now in the name of Jesus. Son of the Almighty God, I touch you in the name of Jesus. Naguza maisha yako katika jina la Yesu, na moto wa msalaba, nguvu za msalaba, uwezo wa msalaba, katika jina la Yesu. Dhambi za kale, utawala wa giza unavunjika, madhabahu inavunjika, maisha yako yanafanyika mapya in the name of Jesus. I touch you now with the anointing and power in the name of Jesus. In the name of Jesus. In the name of Jesus. Touch you now in Jesus' mighty name. In the name of Jesus.